Maji, kabla ya kuelekea katika kauli ya siku na kuonyesha pengine nani ambaye anashiriki siku ya kuzaliwa studioni, tunaye Collins ambaye Agwanda, Collins Agwanda ambaye ni mgeni wetu, mmoja wa wageni wetu, maana tuna wageni wengi siku ni siku ya Ijumaa, hivyo basi wageni wa kibishahodi bwana, hatuna la ziada, hatuna lolote la kuwakaribisha. Yeye ni anakuza talanta kule eneo la Nyanza. Kwanza Collins, karibu sana studioni. Asante sana. Wafanya nini haswa Collins Agwanda? Kwa majina naitwa Collins Agwanda. Naam. Nimezaliwa Kisumu, hapa eneo ya Korandwa. Mimi ni mwanzilishi Shining Hope Organization. Nilianzisha kaniko kidato cha pili, Kisumu Day, 2006. Na kuanzia hiyo mwaka nimekuwa nakuza talanta. Kwa talanta gani hizi? Tennis. Nilianza na tennis in 2006. Nikakuaje? Tennis imekuwa na challenges nyingi sana. Gani hizi? Kutokuwa na equipments za kuchezea, and then tournaments. Hatukuwa na pesa kutosha kupeleka watoto. Juu vile tunaona Federation ya Tennis Kenya. Bado wameka tennis inachezwa Nairobi, na ni Nairobi club pekee. So si huko Kisumu, tunajaribu penye tunaweza. Na tumejaribu, nasema tumejaribu juu in the year 2012, msichana wangu mmoja anaitwa Linda amemaliza Butere Girls, saa hii probably anaenda US in September. Through tennis scholarship in Ashland University. So Linda was one of the top ranked tennis player. Alikuwa rank number 24 in Africa in 2012. Na Butere Girls walimchukua. Akachezea shule, the region Nzoia, mpaka amemaliza. Na saa hii one of the coaches mwenye rafiki yangu anaitwa Lexin, kocha wa Lexin wa Ashland University. Aliniambia inafaa atumanishe video yake, naone wamwangalie. Sio tennis peke yake, sio tennis peke yake, kuna michezo mingine. Tuko na rugby tulianzisha, na kwa Shining Hope tuko na Elora Academy yenye nilianzisha the year 2012 huko nyumbani, but nilitoa huko juu ya ukosefu ya shamba. Nikaipeleka Kubura Ward in Nyando constituency, just in the home turf of our governor, the Kisumu governor. So hapo tunachukua watoto. Na watoto hatutaki walipe pesa yote kwa hiyo shule. Wasema kuna ukosefu wa miundo misingi, infrastructure, wasema kuna sometimes wasema kuna pesa ya kupeleka watoto. Lakini kuna serikali za ugatuzi siku hizi. Ukiongea na wabunge waheshimiwa, gavana, wanasemaje? Mbona wasiwasaidie na ilhali wametoka eneo lao, na pia ni mpango mfumo mzuri? Kwa kusema ukweli, mbunge mwenye naweza msifu, mwenye amenitoa penye nilikuwa na tenisi, ni Mheshimiwa Shabir Shakil. Huyo ni mtu wangu. Usiuze sera. No, simuzi, but yeye ndio mbunge wa kwanza hapa Kenya ku support tennis, I mean. Na tuko na MCA huu wa Market Milimani Ward, nimefanya naye, ni rafiki yangu anaitwa Anayo. Kwa county government, the only county yenye nimeona imekuwa active in sports development ni Bungoma County. Pia mtazamaji napumua kidogo, tukirejea tutachukua habari zingine kidogo, kisha nieleze je kwa koma dakika mbili mipango ya siku za usoni, natarajia nini kutoka kwa mfumo wake ambao ameuanzisha. Napumua kidogo na kuacha na kauli ya siku, lakini usicheze mbali. Makala Zilizala Viwanjani, tuna kikosi kizima cha mashabiki ambao watakujeni baada ya muda usio kwa mrefu, na Ahmed Abula. Kwa hivyo usicheze mbali.